JWANENG Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, hii ni JWANENG Online TV. Natumai ni buheri wa afya kabisa. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo moja ya mchezo mzuri zaidi ambao Watanzania wengi sana na wabosona wanaosubiria ni kati ya timu ya Simba Sports Club ambao wanacheza timu dhidi ya timu ya JWANENG Galaxy, mchezo ambao utachezeka majira ya saa 10 kwa masaa ya Afrika ya Mashariki. Wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao sisi tunaona si vibaya zaidi tukikupa hizi update upate kufahamu kile ambacho kinakwenda kujitokeza muda si mrefu. Basi yote kwa yote, embu sogelea kwenye YouTube channel yetu hapo, subscribe na bonyeza alama ya kengele ili mnadi ufahamu leo ya juu yale ambayo yanakwenda kujiri ndani ya dakika 90 za mchezo huu. Nafahamu pia leo ndio ile kama ni finali hivi, kwa sababu Simba ikishinda inaelekea katika hatua ya makundi, lakini pia vile vile JWANENG ikishinda au kipata ushindi wa magoli matano na kuendelea, wanaweza kuingia pia katika hatua ya makundi. Je, nafasi kubwa umeipa timu gani, Simba au JWANENG? Yote kwa yote yanawezekana tu ndani ya dakika 90. Mimi nakukumbusha tena, usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate details za habari na matukio mengi sana ambayo yanahusu burudani. Nafahamu unafahamu ni kipi ambacho kinaendelea haswa katika masuala ya kisoka. Subscribe hapa, tutakuletea highlight na matukio yote ambayo yatatokea ndani ya dakika 90 katika kipindi hiki cha kwanza na cha pili cha mchezo. Nakukumbusha tena na tena, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi uwe kwanza kupata habari na details nyingi ambazo muda si mrefu zinakwenda kujitokeza. E bana, hii ni JWANENG Online TV kwa ajili yako wewe mdau mkubwa sana ambaye unafuatilia masuala ya michezo. Leo ni kati ya Simba dhidi ya JWANENG Galaxy, muda ni saa 10 kamili za jioni. Na kukumbusha tena tena, usisahau kusubscribe ili mradi wa kwanza kupata habari na kile ambacho kinakuwa kinaendelea kuelekea kwa mchezo huu mkubwa zaidi, ambapo timu ya Simba Sports Club wanapokuwa wanaivaa timu ya JWANENG Galaxy kutoka kule katika nchi ya Botswana. Na kukumbusha tena na tena, usisahau